ajabu wingi. Akamwambia asimamishe hiyo gari yake pale tena. Pastor wa kanisa huwa tengani. Kama mchungaji wa kanisa hata alikuwa na gari. Sasa kutoka ndatika tano nje kurudi ati Mungu amesema mradi uanze kwa kununuliwa ngali mimi. Ndatika tano kubala safari sana kusioka. Mpango wa ngali wa basi ni wabilia. Bani itanunuliwa kama mkate. Ngali kwa kuwa na mkate kwa kanisa ya mashinani ndani. Kwa kanisa wake dekani. Hizo pesa zitatoka wapi? Pesa hizi umaba. Ni duna zaaniwa. Mimi nika shangaa. Lakini leo hizi nimekuja na ngali hapo. Hizo Mungu toka na ngali. Yale machozi amehetoi. Machozi katika kazi ya Mungu, methoi ndio wao ya wamwea. Sio ya bure, si mada. Amen. Na ninafikiri kulingana maneno ya apostle na ilangu suwani ya yulu watu wasia mutume. Tangu apostu wanilete hiyo ngari. Kume vinda ila apostu wanilete hiyo ngari. Na vikiri onakenga ina mulenge te grace nene. Hata Mungu amempatia neema zaidi. Na hata mimi nimepokea nguvu. Amen. Na pastor Aichonze oza vina. Mimi sio wa Nairobi. Leo na Nairobi ndio capital city ndio pesa mnatengenezea kule. Yasi ndio kwa kutafuta na. Lakini hapo kio huko kwa kiangazi. Unatue kuhusu yani Mungu anakusaidia. Mtendi. Po ngaini mseo. Mungu ni mwema. Apostle, apostle. Tunafurahia sana. Botani. Kuwa nao kwenda na ni furaha kwetu. Botani mwenyewe. Ah, nimekuja na mke wangu. Ah, pastor Luke na kibeti chake. Good. Sio mchungaji kijana. Sio kwa yuko wanakani kidogo. Kwa mabano pia tunakusema ndio yende. Kaina kwa hiyo. Amen. Yesu ni